Sora la kukupa 1500 alipo. Kwa nini mimi hapa mfukoni na nyundo kusema nitaenda kuvunguja msikiti na uswali ndugu zako? Okay, okay. Ila tukienda niache mimi nizungumze kwa sababu wewe mlevi mbwa. Umeelewa mbwa wewe? Yaani kutapoteka na point hapo ya kutakiwa mimi kuzungumza nitazungumza. Na atapo nigusa habari za kunusu mimi ni leo kisicho kakime, lazima nitawajibu. Sawa, lazima nijibu kwenye mada useka. Okay, kwa hiyo tunafanyaje? Sawa, tufatane tuweze kwenda wote. Bwana Stasi, bwana, nafikiri unamfahamu Ngomanagwa vizuri sana. Ngomanagwa bwana katoka jela na kanifuata kijiweni, kanirudishia barua yangu na kaniambia kuanzia leo chumba kavunja mimi na dada yake, na nimekula mbata za hatari. Ehe. Bila rafiki yangu, rafiki yangu alijaribu kuongea tu kibanzi, yani alivotulia maneno yale mimi mwenyewe mpaka nikamwonea huruma. Sasa sijui tunafanyaje hiyo star, yani sijui tunafanyaje. Unajua wakati mwingine kule jela kuna walimu sana watu. Unajua kile kitendo cha kukaa ndani muda mrefu huenda kikaa kimemharibu kisaikolojia. Lakini kwamba hilo swala niachie mimi. Mimi nitamtafuta, nitazungumza naye na imani kila kitu kitakaa sawa. Kuonywe msijali pia. Tazi wewe baba yake toka zamani. Wewe ukumbuki ile baba tulipeleka jinsi tulivyotoka kigumu gumu ile, kibishubishi. Nalikumbuka shekhi wangu. Ah. Sema. Lakini tusikate tamaa kwa sababu ile naye ni binadamu. Kwa hiyo kwamba tutamuelekeza na hisi nitakaa naye, nitajua mimi natumia njia gani, atatuelewa. Yaani hilo swala niacheni mimi. Mimi nitajua nafanya nini sawa. Ataelewa. Jambo litaenda tu vizuri. Lakini ustazi huyo bwana kanifanya mimi nimekuwa mbata mpaka nimekuwa mwekundu. Yaani ah. Eh, salamu alaykum. Ah, niko njiani naje, usiondoke, nisubiri. Sasa hivi nakuja. Ah, shaba. Kibanza kaenda kweli? Ah, kama alivyosema mwenye ustazi. Labda anaweza kutumia njia zake za kuweza kumueleza. Kwa sisi tumwachie. Wenda Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi inshallah. Ila toka zamani nakumbuka kimekia tulipeka barua kigumu gumu, watu kukutana na vitisho na vijingi vya kila aina, nakumbuka ustazi. Hilo nalikumbuka, lakini kwamba mwanadamu anapenda inafikia tu na mabadiliko. Mimi acheni mimi swala. Nitajua nalifanyaje. Nitamtafuta leo leo. Tutaongea naye kila kitu kitakaa sawa. Nyie kueni na amani juu ya hilo. Nashukuru bwana Sheikh. Nitambania kijana wako bwana. Masa unajua wewe mtoto mimi nampenda. Sasa haina shida. Mara nyie mna mambo fulani fulani mko hapa, hata wale watu wananiwa wanakwaga wanalegea. Haya bwana Stasi. Kibanzi tunaanza kumuelewa kweli huyo. Mimi mwenyewe sina imani, ila mwache kwanza kabla. Maana wewe ulijaribu kunitetea tu. Babu, maneno nilokutana nayo mpaka mwenyewe nikasema basi bwana. Bwana, kuna taarifa nimezipata. Wallahi kwa upande wangu sijisikia vizuri. Nikaona bwana kwa nini anafanya hivyo, kuzingatia ile jambo la dini. Nasikia umerudisha barua ya shekhe. Sasa
sijajua umerudishwa kwa misingi hii wakati hili ni jambo la heri. Ah. Shee, uongo jambo la heri. Ina maana unajui kama ndoa ni jambo la heri. Tena ni nusu ya dini. Unajui hilo shee wangu? Afu mimi mtoto wa Kiislamu na wewe mtoto wa Kiislamu. Inakuwaje shee unafanya vitu kama hivyo? Semaje ile kitobe? Usha kutobolewa kwenye maisha yako. Usha kutobolewa. Sikiliza. Jambo la heri kumchukua ile Lazameni kaita barua kwa sisteri miaka mitatu. Afu unasema jambo la heri. Kawaida mboy. Miaka mitatu. Sheria hiyo sheria ya dini gani inasema hivyo? Sasa swala hilo ilibidi tungekaa chini, tungediscuss, tungejua tunafanyaje. Sheria ya dini inasema mtu akakae kwa bahasha yake miaka mitatu. Hiyo sheria gani? Katoka maskani, mtu kaenda kukaa kwa bahasha yake, kapata mimba kule, unasemaje sheria ya dini? Wewe dini unaijua sana, si ndio? Oyo sio sio tushalia hadi vitabu vya dini. Yaani sisi wenzio tushalia hadi vitabu vya dini. Wewe ndio unapenda kunilishia. Mimi aina ni mbishi. Wewe ndio mbishi, mimi nilikwambia. Huyu punda nyeupe ndio lota wala kwenye mwili na si nyeusi. Uona sema nyeusi imetawala kuliko nyeupe. Wewe ulikuwa mbishi. Mbishi mbishi. Asa mimi mbishi. Wewe ndo mbishi, mbona penda kuleta ngami kwa swala ambalo linawezekana bwana? Kani wewe mbishi kweli? Mimi mbishi? Ndiyo mbishi. Ungalikuwa si mbishi usingeleta ngami kwa swala ambalo liko wazi. Aha. Umewaona wale? Sasa wale ndo wataenda kumaliza ngami yetu hapa. Wale? Wale si wale? Kiwali. Umeona? Sasa wale wanawake wale. Wale wanawake. Wale wanaume. Unaona unapale nyi kanu na sidela ile wale wanaume. Wale wanawake. Uangalie wanawake wale. Umeona? Wale wanaume. Mbishi unaanza kubisha. Wale wanawake. Wale wanaume, na unaona pale ile kanzu si dela. Twende kutoka kama ile tatizo letu. Twende tukawahoji. Wale wanawake. Twende. Wewe ulishindwa kwenda kudiscuss bwana, isikiliza nyi familia au kabuta ule mshamba ukaongea naye vizuri. Ulishindwa kumuita kuongea naye vizuri. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eji samani. Mimi kwa naomba kuuliza. Mea mbishia huu mbana na mambia wale wanawake yeto zoriye wanaume wanawake wale wanaume. Sasa tumekuja hii tupate ushahidi. She eti wewe huna mke? Mke mimi naye. Umeona? Nimekwambia wale wanawake hawa hapa sasa. Hawa wanawake ulicho nchanganya mimi sehemu moja kwenye dala yangu ya kumbukumbu na memorikani. Ulivyo kasema wale wanawake, nikawasinja kuelewa. Nikicheki nywele tina, ndokapumisha. Ile sasa nukukulea. Kumbulu kuna manisha hawa, yani wamewoa. Kwa nye, nime kutato naongea. Kesene naisoma baada. Wewe, kasi naongea na wewe kishanga. Usinambia habari za uchee, unaniambia wewe. Mimi sio shehe wako, nisikufundisha taarifa. Nishakufundisha taarifa na ungana wewe. Nishakufundisha taarifa. Mshamba. Wewe mshamba. Si kwetu aina hiyo. Si kwetu aina hiyo. Miaka mitatu mtu anaenda kukaa kwa bashaka afu anatamia habari za uchee. Mimi siishi hivyo. Wewe kitobo ni tunatoboana tunyi vinega afu tunaishi na nini? Omboy, wae sheria afu kwetu haikatiko, haikatikona. Wae, kwa tuwe na kwa bine nane, ina wae na sepeto. Nyeupe kama singi, nyeupe kama sanda umu. Wae, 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 Nanao kunjia siku kama tutupata kwa hali kukuna kitafana na Fernando. Aya, wale unajua wajua na wajanja. Sisi tumewashtukia.
wale wakabaji sema walikuwa wanatafuta vinu tu. Walivyoona sisi tuna miela ndio wanataka kutukaba. Sasa cha kufanya tubadilishe njia tupite barabarani. Yaani usijaribu kama sina pelesa. Yaani kila kupita na vitu vinafanya. Yaani pia ndio kama mtu kwenye shogo hivi. Yaani njia ina pelesa kisha. Aya, tuende barabarani, ni ndio mwenye jua. Kazi ni ngumu sana. Yaani ba kama Jumapili ya leo atakuelewa. Lakini ni Jumapili ya leo ndio. Kiloisha tunapiga sana kazi. Sawa, ila hata leo mwanangu mazingira sio. Hapo mtoshe mimi bosi wangu anandai. Lakini sai baba bosi wako wewe kufia sana. Tofauti na bosi wangu mimi. Unajua bosi wangu mimi ikifika ile saa 8 tu anapiga simu. Vipi sabu yangu? Unaleta? Sasa wewe ungekuwa ndo kama mimi unafikiri ingekuwaje? Sasa wewe ukiangalia mazingira, sasa kila siku bosi wako anampanga tu, anampanga na pia atakuelewa. Tutafika stage mwisho atachoka na wewe. Ndio hivyo, inabidi saa nyingine tunawakomalia. Unajua mabosi hao sometimes ukiwalegezea wanaweza kukuingiza kwenye tairi. Sasa anakupigia simu vipi, unaambia dada yangu nilikuwa kwenye nilikuwa naendesha. Unajua? Hiyo neno hiyo. Eh, unafikiri wanaweza kukupa stress hivi hivi? Kwa sababu sometimes wewe hela una, alafu mwisho wa siku kila wakati simu, unafikiri unafanyaje? Uncle. Eh, mjomba. Mjomba. Eh, vijana, habari yenu? Salama. Eh, mjomba, haya nipe mustakabali wa jambo limeendaje? Kwema. Mjomba sio kwema. Kila nini tena mjomba wangu? Yaani mjomba, mimi na matatizo mjomba wako. Unakuja na rafiki yako mkogwi asubuhi kweli mjomba? Wewe si tuko vizuri mjomba, mimi sijaelewa. Nimeuji tu kidogo. Mjomba, mimi nimepeka barua imerudishwa. Unitene barua? Eh? Barua anarudishaje? Leo mtu anarudisha barua. Kwa nini arudishe barua? Anasema nimechelewa kuoa. Umechelewa nini wewe bana? Haya, sema umechelewa nini? Umechelewa, anadhani ndoa mtu nakimbilia? Huyu mwana nani anakimbilia ndoa? Sielewi mjomba, sasa sijui tutafanyaje. Hiyo haiwezekani, lazima tujue la kufanya. Mjomba, toka mama ujue katika familia ndio tutabaki kama tegemezi mjomba. Alafu tunakuja huko kwili na mwenzio angalia mlimo mjomba, sikosikii kweli mjomba. Ah, mjomba, usisemwe hivyo. Ukisema hivyo unaniumiza. Mjomba, mimi unaniumiza mjomba, usiongee maneno hayo. Mjomba ni mama. Mjomba ni nani? Mama. Mjomba ni nani? Mama. Unalalamika nini? Mama yako nipo, eh? Na sijajua kwamba mimi ndo mama yako ndogo niko hapa. Sha, umepata wewe na mama mdogo. Mama yako mdogo yuko pembeni. Tunakabiliana naye bega kwa bega. Twende. Alafu isitoshe mjomba, barua imerudishwa mte. Era iko hamna. Ah! Wamerudisha bila era. Yaani barua amerudisha. F30 wamechukua, si ndio? Ndio. Mimi nilitoa bei gani? F30 ya kwangu. Twende. Mjomba, hivyo mvolewa mimi nitaweza kuepuka mkoa wili. Mjomba ni nani? Ni mama. Mjomba ni nani? Ah! Kabla sijakupotea hadi. Anaenda kutoa hela, anakula nitu kitasa. Mjomba, twende. Mjomba, twende.